Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia, mimi tafuta Bwana Ruto ongee na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Kiali tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia, shida iko hapo. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia, mimi wewe baba kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee. Sasa hao vijana sio ndio wazimu. Nataka hii maneno yatutuliwe. Hao watu ambao wameweka pale yote hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko nyingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi.